Nitajitahidi kuwa msaidizi wako na sio mshindani wako. Hii tafsiri yake nini? Nauliza, msingi wa kusema nitakuwa msaidizi wako na si mshindani wako ni nini? Kuna mtu amemwambia kwamba kuna mtu ashaitaka kuwa makamu wa rais, maana si ndio wanagombea kwa mtindo huu, tutakuja kufafanua baadaye. Anataka kuwa mshindani wa rais, na kwa nini uweke hiyo line kwenye maiden speech yako, kwenye hotuba yako ya mwanzo, kwamba mimi nitakuwa msaidizi wako sio mshindani wako? Hoja ya ushindani inatoka wapi? Kama nielewa vizuri, hoja ya ushindani inatoka wapi? Hapa ni Mheshimiwa Rais Mama Samia anamkaribisha mgombea mwenza azungumze. Sikiliza kwa umakini, na hata nyinyi ndugu zangu wa Instagram na TikTok mtakuwa mnasikia sauti. Sikiliza kwa umakini. Ngoja pandisha kwa stage. Kudemka. Nakishukuru kwa dhati Chama cha Mapinduzi, chama chetu, kwa imani kubwa walioonyesha kwetu mimi na mgombea mwenza kuwania nafasi hii. Pamoja nami hapa ni mgombea mwenza, naye si mwingine bali ni ndugu Emmanuel John Nchimbi, ambaye kwa dakika mbili nataka nimpe nafasi ya wasalimie. Mgombea mwenza, karibu. CCM oye! Dodoma oye! Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM wa taifa na mgombea wetu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa makamu mwenyekiti, makamu wa rais, waziri mkuu, wajumbe wa kamati kuu, ndugu viongozi wote mlioko hapa, ndugu wana CCM. Mheshimiwa mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya dakika mbili, na najitahidi kuhesabu kwa vidole maana sijavaa saa yangu haina hakika sana. Lakini Mheshimiwa mwenyekiti, kwanza nitumie nafasi hii kukushukuru wewe binafsi kwa kunipendekeza kwenye kamati kuu ya CCM ili niwe mgombea mwenza. Nakushukuru sana sana sana. Lakini naishukuru kamati kuu ya CCM kwa kuunga mkono pendekezo lako, lakini pia nashukuru mkutano mkuu wa CCM kwa kunithibitisha. Mheshimiwa mwenyekiti, nitumie nafasi hii kukuhakikishia wewe binafsi, kuhakikishia chama changu, kuhakikishia wana CCM, niko tayari kuungana na wewe katika kukitafutia ushindi wa kishindo chama chetu nchi nzima. Lakini pia ndugu mwenyekiti, nikuhakikishie kwamba nimejiandaa kikamilifu, huku nikijua kwamba chama chetu kina ushindi wa kishindo mbele. Nimejiandaa kikamilifu kuwa msaidizi wako na sio mshindani wako. Nitakusaidia kwa nguvu zangu zote, kwa uwezo wangu wote, ili uweze kutekeleza ilani ya CCM na kutengeneza historia ya kipekee kwa nchi yetu ambayo haijapata kutokea. Mwenyekiti, nakushukuru sana. Asante sana. Haya, asante sana. Turejee. Nitajitahidi kuwa msaidizi wako na sio mshindani wako. Hii tafsiri yake nini? Tafsiri yake nini? Tafsiri yake nini? Unajua, mimi nimesomeshwa kuhusu kuzungumza, public speaking. Unapokuwa unazungumza mara ya kwanza, hii ni hotuba yako ya kwanza, unashauriwa mambo mawili. Kama unazungumza kwenye mdahalo na wengine na ndio hotuba yako ya kwanza, jikite kwenye mambo mazuri unapanga kuyafanya. Mambo mazuri, be positive focused. Mambo mazuri, jikite kwenye hayo, jikite kwenye mambo mazuri unapanga kuyafanya. Positive focus. Nauliza, msingi wa kusema nitakuwa msaidizi wako na si mshindani wako ni nini? Kuna mtu amemwambia kwamba kuna mtu ashaitaka kuwa makamu wa rais,
maana si ndio wanagombea kwa mtindo huu, tutakuja kufafanua baadaye, anataka kuwa mshindani wa rais. Na kwa nini uweke hiyo line kwenye maiden speech yako, kwenye hotuba yako ya mwanzo, kwamba mimi nitakuwa msaidizi wako, sio mshindani wako? Hoja ya ushindani inatoka wapi? Kama naelewa vizuri, hoja ya ushindani inatoka wapi? Nitakupa mfano. Mimi nimemwona Rais Mama Samia Suluhu Hassan na msaidizi wake Filipo Isidori Mpango. Sijawahi kuona kwa hali ya kawaida Mheshimiwa Mpango akitaka kushindana na rais. Hata sisi wananchi tukaona ndio linakuwa swala, mshindani wake. Haijakuwa hoja. Makamu wa rais kufanya kazi zake kwa namna atakavyoagizwa na rais. Sasa mimi nakutuma wewe kazi, unakuwaje mshindani wangu? Unanielewa? Si umenifuatilia vizuri? Moja. Haya, mimi nimefanya kazi na Rais John Pombe Joseph Magufuli, makamu wa rais akiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Utamaduni ni ule ule, sheria na katiba ni ile ile. Sijawahi kuona Mama Samia akitaka kushindana na Magufuli. Ninakumbuka unyenyekevu wake, na ukumbuka vizuri. Walikuwa kila siku wanatuhutubia, kama kuna masuala unamwona Mama Samia hata akisimama anazungumza, unauona unyenyekevu wake. Sijaona element ya mashindano, sijaona. Lakini mimi pia nimefanya kazi na Mzee Kikwete. Na kwa Mzee Kikwete nimeona akiwa na makamu wawili, Mheshimiwa Ghalib Bilal na Mheshimiwa Ali Mohamed Shein. Nimesimamia kazi moja ya Mheshimiwa Ghalib Bilal, yani mimi mwenyewe moja kwa moja. Nimeona alivyokuwa mnyenyekevu, mpole sana, anazungumza kwa sauti ya chini, sio mwenye nzuri. Sijaona Mheshimiwa Ghalib Bilal akiwa mshindani, yani natafuta hoja, natafuta precedency of the statement, natafuta msingi wa hoja wapi. Si kama nipata vizuri. Mimi nimefanya kazi na Mzee Kikwete, makamu wake akiwa Ali Mohamed Shein. Huyu nimefanya kazi moja kwa moja. Na mara nyingine tumesafiri pamoja mpaka nje ya nchi, mimi nikiwa sehemu ya wataalamu, unielewa. Namkumbuka Mzee Shein ana sauti yake fulani, sema mambo lazima yaende kwa mtu wake sawa, Mheshimiwa Rais, yani hivyo. Na kumbuka unyenyekevu wa yule mzee. Nimemwona yule mzee unyenyekevu wake mpaka kwenye vikao vya kamati kuu ambapo mimi nimeshiriki na yeye akiwa mjumbe makamu mwenyekiti Zanzibar. Hapo nyuma tumepata makamu wa rais wawili. Tunafahamu kwa nani? Kwa Mzee Mkapa. Wa kwanza Omar Ali Juma. Hivi kuna mtu anamkumbuka yule mzee? Mpole, mzee fulani mweusi hivi, pole, si mtu wa mambo mengi. Hapo baadaye akaja Ali Mohamed Shein. Nauliza, hii hoja imesemwa leo kwenye speech ya mwanzo ya mgombea mwenza kuhusu kushindana, inatoka wapi? Inatoka wapi? Shika hilo neno, inatoka wapi? Kuna kushindana kati ya makamu wa rais na rais wake, kuna kushindana. Nikamwambia hicho, mimi nilisikiliza neno kwa neno hotuba. Inataka kasika viongozi wao, msikasirike, mimi mwana CCM na haki kuweka mawazo yangu hadharani, na kama mna hoja za kunijibu mnaweza mkajibu na
kufafanulia umma, mimi kufafanulia umma ili umma unufaike na hoja zenu. Nimejiandaa kikamilifu kuwa msaidizi wako na sio mshindani wako.